Serikali yenye inakuja ni ya nani? Wakati wanaleta BBI tunaleta bibi ya nani? Ambia Uhuru Kenyatta. Hiyo hadithi ya kutuambia mambo ya BBI. Sisi hatutaki BBI. Kuambia wale ambao wanapanga nchi hii, tunataka kuambia nchi hii ni yetu. Hatutaki madikteta. Kama wewe ni dikteta enda Uganda. Kama wewe ni dikteta unataka kuextend power enda Rwanda. Kama wewe ni dikteta unataka kuextend power enda Sudan. Sisi wananchi wa Kenya mwaka 10 president enda nyumbani. Kwamba umebaki na mwaka moja na mwezi 10 tu. Wewe kaza maneno yako. Mtu mwenye kwa rais ya Kenya ni sisi raia ni kutafuta. Mtu mwenye atakuwa president ya Kenya ni nani na chagua? Ni wewe kujibu nani? Utumie polisi, utumie MNS, utumie GSU, uwezi zuia hasla kukua nini? Uwezi zuia kukua nini? Kwa hivyo wananchi wa Londiani, nini mko na hasla? Mko Jojo? Mko na hasla? Mko na Dynasty? Nani tumeona wapi? Ninataka kuambia hawa, serikali huwezi toka kwa Kenyatta, iende kwa Moi. Itoke kwa Moi, iende kwa Kenyatta. Watoto ya wenyewe. Sisi pia ni wa nani? Sisi pia ni wa Kenya. Na tunataka uongozi uje kwa raia. Tunataka uongozi ambaye inaanzia wapi?